Mbalimbali wanazidi kusherehekea matokeo yao pamoja na walimu wao. Moja ya shule zinazojivunia matokeo bora ni shule ya Kavai iliyo kwenye mpaka wa kaunti za Machakos na Makueni. Licha ya kupokea mgao wa 1,800 tu kutoka kwa serikali na kupitia changamoto kadhaa, shule hii imetia fora na kupata alama ya wastani ya 339 huku mwanafunzi wao Bora akipata alama 357. Mwanahabari wetu Aluda Gael sasa anatupambia makala ya matukio ya matokeo ya KCPE ya mwaka 2023. Huku wanafunzi na walimu shule mbalimbali wakiendelea kusherehekea matokeo bora nchini. Wanafunzi wa shule ya Kivai kwenye mpaka wa Machakos na Makueni ni miongoni mwa magwiji. Licha ya kuwa shule hii upata kiwango cha fedha shilingi 1,800 kutoka kwa mgao wa serikali. Kulingana na usimamizi wa shule, mwaka huu walisajili watahiniwa 9 pekee na kurekodi alama ya wastani 339. Last year ama miaka 3 yenye imepita nimekuwa nikifanya kazi kwa private school na nimekuwa position 1 2 3. Last year nilikuwa position 3 in Kenya with a mean score of 406, na nikaona ni vizuri tuweze kukuja kwa public school, tuweze kuleta zile strategy, niangalie kama tukiweka hizo strategy kwa public schools naweza kuperform. Imekuwa dialogue, watu wakisema public schools cannot do better. Lakini hapa Kifai, tukiwa na hii analysis, tuweza kuona hiyo inawezekana. Kwa Kifai primary tumekuwa na wanafunzi 9, sababu shule mzima haina wanafunzi wengi, tuko na only wanafunzi 45, na class 8 ilikuwa na 9 students. Mwanafunzi wa kwanza Kaleke Mwendwa akipata alama 357 akiwa na matumaini kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Mthale kule Kitui na siku za usoni kuwa daktari. Niko na 357. Sikuwa natarajia kupata hiyo marks. Tulikuwa tunasoma night preps vizuri na weekends. Walimu walikuwa wanatufunza vizuri. Mwalimu mkuu Jonathan Nguta anayetueleza aliwacha mshahara mnono akiwa shule ya kibinafsi tajika akitaka kubadilisha mtazamo hasi kuwa wanafunzi kutoka shule zisizo na hadhi hawezi kupata alama bora. Akidokeza kuwa walimu wamekuwa kilazimika kula chakula chao na wanafunzi na wasio na uwezo wa kifedha. Sasa anawarai wa Samaria mwema kujitolea na kupiga jeki shule hiyo. Ukiangalia kwa shule yenye iko na watoto 45, capitation ile pesa inatumwa na serikali ni 8,000. Wala wanaenda kuchukua hiyo pesa kwa bank wanaweza kutumia 4,000. Kwa hivyo kwa shule tunafikiwa na only 4,000. Hii shule haina pesa zenye zinaweza kutumika kuran. Ukiingia kwa classes utapata classes zote hazina ile cement imeweza kutoka. Wanafunzi wenyewe wanakuja kwa shule wakiwa na njaa. Walimu sisi wenyewe ile chakula ya pale tunakula staff room, lazima ile chakula tuweze kuongezea kidogo ndio tungawie wanafunzi, sababu kuna umasikini mingi katika hii shule. Katika akaunti ya Kajiado, Faith na Iserian, mwanafunzi shule ya Orchard, baada ya kupata alama 420 akiwa mwingi wa furaha, asema ndoto yake ni kuwa daktari wa watoto siku za kesho. What inspired me and what motivated me the most was the advice and the help from my teachers. They were always there to my beck and call. They were never letting me down and they pushed me to the core. I would like to be a pediatrician and pursue medicine once I achieve what I aspire to be. KCPE ikitia nanga na kuashiria mwisho wa enzi wa 844 ulianza mwaka 1985 katika shule za msingi ukikashifiwa kwa changamoto mbalimbali. Serikali imo mbioni kusambaza mizizi za mtaala mpya wa umilisi CBC ili angalau kukuza talanta za wanafunzi. Aludagel, Runinga, Yellow Cup.